Hallelujah. Tukiomba pale nilikumbuka testimony ambayo nilipewa. Maybe before niwapatie that testimony, vizuri tufungue 1 Samuel chapter 25 verse 28. These are the words of the wife of Nabal, who became David's wife. Now these are her words. Alisema, I pray thee, forgive the trespass of thy handmaid, for the Lord will surely make you a sure house. Bwana Yesu asifiwe. The Lord will make you a lasting dynasty for my Lord, because you fight the Lord's battles, and no wrongdoing will be found in you as long as you live. Bwana Yesu asifiwe. You know, these were prophetic words by this woman who later became David's wife. Na inaendelea inasema, yet a man, inasema verse 29, even though someone is pursuing you to take your life, the life of my Lord will be bound securely in the bundle of the living God. But as your enemies, he will hurl them away as a pocket sling. Hallelujah. You know, kuna siku fulani I was meditating on the word of God, and I said the word is the money. The word is the money. Ile kitu tunakuja kutafuta ni agano na Mungu. Psalms 105 verse 8 inasema ya kwamba that he is a covenant keeping God, able to keep his word for 1,000 generations. 1,000. Do you know what is 1,000 generations? Sijui. You know, when God gives you a word, and that's what we need. Juu tunaambiwa heaven and earth shall pass away, but his word shall remain. Bwana Yesu asifiwe. So tukikuja hapa maombi tukiombea Kerugoya word, when we are fighting the Lord's battles, because this is fighting the Lord's battles, we forget about zile vitu tunahitaji, tunasahau ya kwamba hata sisi tunahitaji maombi, watoto wetu. Tunaamua sasa tunapigana vita ya Mungu. Na tunaona ya kwamba ile zawadi Mungu anapatianga watu ambao wanapigana vita zao, anaweza kuhifadhi vizazi vyao. Na wapendwa, there is no better guarantee, there is no better reward than for God preserving you and your generation. Now, that was the promise that David was given, because he fights the Lord's. It's not in vain nyinyi kukuja hapa asubuhi mnaombea Kerugoya word, the advancement of the kingdom of God in this Kerugoya word. Tunaona ya kwamba when you do that, God gives you a word. Now, Mungu anaweza kosa kukupatia ile kinyumba kikubwa unataka, lakini atakutembelea yeye mwenyewe when you are consistent and your heart is in this thing. Atakuja either kwa ndoto, akuambie neno kwa moyo wako, na akuambie agano yake peke yake, akuambie na akuonyeshe labda the future of your children. That is how God gives you. That's how God repays you. Because God repays us through his word. Solomon alipewa neno, na hilo neno ndio lilizalisha utajiri. Daudi alipewa neno, na hilo neno ndio lilihifadhi vizazi vyake. Tunaona hata vizazi vyake vikipotoka kutoka njia ya Mungu, wanasema ni kwa sababu ya baba yako. Ni kwa sababu ya baba, ni kwa sababu ya agano niliweka na baba yako, ndio maana nitakuhifadhi. You know, we have to look for the main thing in life. And the most sure thing is the word of God. Hiyo hata ile wakati tutaondoka huku duniani, Mungu kama alikuambia hakuna mtu atatoka kwa njia zake katika kizazi chako, mpendwa, hata kunyesha ya mawe, wewe you are secure. Praise the name of the living God. Na hiyo ndio tunatafuta. So mama akanipea ushuhuda. I'm talking about fighting the Lord's battles. She was a member of this church, and alikuja, she was a very young lady. She was not earning any money. Alikuwa anauza vitu soko. Her tithe was 2 shillings for a whole week. Na si miaka ya kitambo, ni juzi tu. Do you imagine having a tithe of 2 shillings for a whole 2 weeks? Alikuwa anauza nyanya.
but God had given her a burden for intercession. Na kuna wakati this church mnaona hapa faced fierce persecution. Ni kama shetani alikuwa ameamua sasa anatuondoa. He's removing us from the map of Kerugoya, of Kirinyaga, of Kenya, of the world. Ile mahali tulikuwa tunapatana kuabudu, we were meeting at Kibetu Plaza. Something just came up and tukafukuzwa. My mom and my dad had not paid rent for their house for close to a year. I remember maybe it is that time, I'm not sure, that hata my mom alifungiwa ndani ya nyumba because of not paying rent. It was tough. That's what I'm told. I don't really remember. Bwana Yesu asifiwe. So ilifika mahali that now the church had to move to our house, which is like a 2-bedroom house, very small. And this church was big back then. Lakini sasa, after that kind of nini, it's very few people who stand with you when things are tough. So majority of the church splintered and hata tuko tumenunua hii shamba and everything. So that lady decided, what can I do? Kasema, I'll go to fast and pray for the destiny of this church. Kwa sababu sasa alikuwa ameona mahali sasa imefika, there is no way out. Shetani ameamua all arms, you know. So akaenda, I think nina huku Kemunye, to fast and pray. And she went for 5 days fasting and prayer, just praying for the destiny of the church. I'm talking about fighting the Lord's battles. It is when you fight the Lord's battles that God gives you a sure word. After amemaliza hizo 5 days, ni alikuwa ananiambia, that's when my life changed, because God gave her a word. Hiyo tu. You know, when God pays you, vile tukienda tuandike mtu kazi, and he pays you with a word. Hiyo ndio pesa yake. And that word brings grace, and that grace brings results. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akamwambia, now because of what you have done, I will plant you, and when I plant you, you will never be uprooted. Kuna watu wanaambia watu hivyo, wanadhani, listen, you cannot use someone's neno ya mtu mwingine kwa maisha yako. God must give you yours. And that comes from fighting the Lord's battles. So from then akaenda akapata bwana, she has a lot of money, a lot of plots. Bwana Yesu asifiwe. But things were tough. Nakumbuka akiniambia there was a time she had tried everything. Anaomba, anafunga, anaomba, and she started complaining to God because things were tough. She can't pay rent. Mambo imekuwa ngumu. And the Lord took her out of her body. Yani, and akamwambia, okay, kama unaona kumekuwa kungumu, sasa we kuja. Because ananiambia the Lord came to her room and aliogopa kufungua macho kwa sababu wako anataka kumuona. But you know, I think ni Mungu wangu anataka kujionyesha kwa sababu we know we don't see God with our physical eyes. We see him with our inner, with the eyes of our hearts. Bwana Yesu asifiwe. So, and alipokuwa anaenda mbinguni, according to her description, alikuwa anapanda hizo ngazi, na kila ngazi akipanda, she would see the good works she has done. And all these intercessions you do, wapendo, one day God will visit you. God will visit you. Na atakupatia tu neno. Things might come tough, na unashindwa whether this word will ever come to pass. But tunaambiwa heaven and earth shall pass away, but his word will never fail. Hiyo ndio kitu tunatafutanga. That sure word. That he is able to keep his promise for 1,000. Kuna watu hii dunia huwezi guza. Ukiguza vile Bwana amesema katika book ya Samuel ya kwamba atawafurusha kama jiwe in a sling. Juu akano nyingine alipewa ni ya kwamba adui zako. Kuna watu there are people you don't fight even when they are wrong. Hata ukiona huyu mtu kweli ako kwa makosa, you stay away from them. You don't know what covenant their parents or they had with God.
So we don't fight every fight. Ukue kama Daudi, unaenda unauliza Mungu, hii nifuate ama niwache? Kwa sababu kuna watu ukienda kupigana na wao, my friend, that is, you finish your life. Not because you are not right, but because this person has a covenant with God. Ndio tunaona kama Absalom, he tried to go against this word, na alikuwa mtoto wa Daudi, wakiwa na Ahithofel. Huyo mtu ako na agano na Mungu. Mungu ulisema utanihifadhi. Mungu anaangalia, anaona sasa hivyo ndio nilisema, sasa kutaenda aje? Si ni wewe utaenda? Ni wewe utaenda. Juu wewe una agano lolote. So wapendwa, and by interceding for others, by giving into the God's work, by fasting and praying for the advancement of the kingdom, God gives you a word. Hivyo ndio anakulipanga, na uzuri wa malipo yake, it transcends your lifetime. Kuna haja gani Mungu akupatie magari saa hii uanze ku regret kama matajiri wengine? Mtu anajiuliza, sasa nilikuwa ninatafuta ya nini? Kama wengine tunaona walikuwa wanasiasa wakubwa, sasa hii watoto wao wanajaribu kugawana pesa. It will not even outlast mostly 2 generations ama 3. Watoto wao hata wakiambiwa baba yao alikuwa nani, kama watoto wa Sauli, hadi Daudi anauliza kama kuna mtu amebaki. Imagine mtu alikuwa mfalme, inabidi kutafuta, na yule amebaki ni kiwete. Because Saul didn't find the Lord's battles. Yeye alitafuta mambo ya hii dunia, ni nini hakuwa nayo, na alikuwa mfalme. Lakini tunaambiwa ya kwamba ile kitu ambayo inahifadhi utajiri vizazi is having a sure word. Is having a sure word. Na sisi tuko na jukumu ya kuambia watoto wetu ile mali wanapata imetoka wapi. Lazima uambie, hata kama hawajaokoka, unawaambia usifikirie ni masomo yako. Usifikirie, kwa sababu siku hizi tunaona ya kwamba kuna watu wazazi wao they labored for God, Mungu akaamua kubariki hiyo familia kupitia watoto. Sasa wamekuwa walevi, sasa wao ndio wanakunywa pombe hapa na tuvikombe, wakitembea town. Na unajua kivizuri hii kazi yote ni mama yao alifanya na maombi ama baba yao. Kwa sababu wasikue kama nyumba ya Aaron na nyumba ya Eli. Mungu alikuwa ameapa atatoa ukuhani hapo. Lakini akasema mahali imefika, hapa tutatembea pamoja. So we must also tell our children, when they prosper, whether they fear God, whether they don't go to church, unawaambia even though you might see this was born from prayer. This was born from serving God. Bwana Yesu asifiwe. So when we fight the Lord's battles, God gives you his word, and that word is the money. Hivyo ndio Mungu analipananga. Anakupea neno hivyo, and it might, and tunaambiwa even though it tarries, it shall surely come to pass. Bwana Yesu asifiwe. Oh, may God help us. May God help us so that we may fight his battles. Na nyinyi juu mmekuwa waaminifu na kuomba, ninajua Mungu hatawasahau. Mungu atatusaidia tu. Mungu atatusaidia na tuweze kusimama na kuendelea katika makusudi yake. Hallelujah. Fighting the Lord's. That's why we pray for Kerugoya ward. Na wapendwa, acha niwaambie, tangu tuanze kuombea Kerugoya, this town has changed. We are not the only ones who have been praying, but not only hadi maendeleo. Nilienda town nikaona kuna buildings zinajengwa refu. Unashindwa kwani haziko zinafanyika hivyo kitambo kwa nini? Because when God is reviving, ndio one of the apostles I love alisema, when God is reviving a place, even the infrastructure, the rivers that didn't have fish zinarudingi.
So zile project shetani alikuwa amekwamisha, unakuja unaona ya kwamba Mungu tu ameguza mtu and development has begun. Praise the name of the living God. May God bless us and continue helping us.